Yapa 35 inazidi kuweza kusonga mbele kama kawaida. Unaita bad guys, twende sambamba zaidi. Je, ina gharama kiasi gani? Anasema gharama yake ni kubwa. Kuna kulipia tuition, pia kuna kulipa tiketi ya ndege, lakini pia inabidi aweze kuishi kwenye vyumba ambavyo pia vina gharama ili kuweza kusoma vizuri. Sasa je, gharama zake zote ni shilingi ngapi mpaka kuweza kufika huko Boston? Na sina uhakika mwalimu anavyoweza kusema, lakini nafikiri ni kama THB milioni ndio inaweza kuhitajika. Kama unahitaji kumsupport Nick, na uhakika atafika mbali zaidi. Mzee pesa iliweza kutajwa ni mingi, naye ni askari polisi wa mshahara ataupokea kabisa. Lakini kwa sababu anahitaji kutimiza ndoto za binti yake, atafanyaje? Pitak yote ni hadithi anamuelezea Alice. Vipi? Leo naona umepika vyakula vyote ambavyo navipenda. Ndio. Sasa tule. Ghafla kuna message inaingia. Nini tena kipenzi? Amna kitu baba. Ni Lily. Anahitaji niweze kumpatia kitu, ila sijajua nini. Ila sawa kuhusiana kila kitu nitawasiliana naye baadaye. Ila kuna kitu kimoja nimekisahau, kina umuhimu sana. Subiria sekunde moja. Samze alipoweza kuangalia simu ya binti yake, glass protector imepasuka. Na binti yake pia hajamwambia imepasuka kwa ajili gani. Ile bia yako baridi unaweza kuipenda hii hapa. Kwa nini kuweza kuniambia kwamba kioo chako cha simu kimeweza kupasuka? Ni salama tu, tutatengeneza baadaye. Nimepika kuku. Naona kuna supu safi hapa. Mimi natumai kabisa ukiweza gonga hii utakubali. Unaionaje, ni nzuri? Ya, tamu sana. Akaficha ile simu. Mzee akashindwa kuelewa. Kumbe mimi ni mzuri kwenye kupika. Haya. Usiku umefika, binti anacheza na piano. Lakini mzee ukweli wote kaambiwa na mwalimu wa tuition na binti yake kuweza kumwambia kwamba ana safari na akapewa ofa ya kwenda kusoma ujuzi wake wa kuweza kupiga piano huko maeneo ya Berkeley, Boston, Marekani. Alihofia inaweza kuwa ni mzigo kwa baba yake. Hiyo pia unaweza kuweza kuipiga kambe, ndio. Inawezekana kuweza kupiga chochote unachozo kihitaji. Kaa hapa. Kwa nini kuweza kuniambia kuhusiana na scholarship? Mimi bwana, applied yangu ni kuhusiana tu na kufurahi. Wala sihitaji kuweza kwenda huko. Yaani kupiga kwake piano, kwake ni jambo tu la kawaida tu. Linamfurahisha mwenyewe binafsi. Ni kweli uhitaji kwenda? Naambia ndio. Ni kweli uhitaji kwenda? Kama una hofu na pesa, usio na wasiwasi. Wewe ni binti yangu wa pekee. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Baba, ni kweli nimekuambia kwamba sihitaji kwenda huko. Hii inanitosha mimi kuweza kupiga piano kwa ajili yako, basi najisikia faraja. Ngoja nikupigie nyimbo unaweza kuipenda pia.
Kwa binti kwa akili yake akaona huu utakuwa ni mzigo mzito sana kwa babake. Na hapendi kumwona babake anaumia kwa sababu hiyo pesa yote ni pesa ya gharama, ni pesa nyingi. Hata afanye kazi kwa miaka mingapi kuweza kuipata hiyo keza pap. Hiyo pesa kwa mwezi hawezi kuipata. Mzee akawaza mengi. Pitaka. Alo Inspector, Himo alimfuata ofisini siku moja. Kuna shida gani? Bosi wangu amekuletea kitu. Alileta zawadi, yani hem, pombe na vitu vinginevyo. Na pia anahitaji kuweza kutoa auti mweze kupata chakula. Pitaka alikuwa na kiburi sana. Ni polisi ambaye alichukia rushwa kinyama nyama. Ule mzigo aliweza kuletewa na yeye usiku ulipofika baada ya kutoka kazini. Akaelekea mpaka pub ilipo ambaye inamilikiwa na Hem. Maana Hem alikuwa ni meneja wa kuweza kumiliki pub, lakini alikuwa na biashara zinginezo ambazo sio nzuri. Anakula maisha tu. Mwisho tumekutana Inspector. Na kama nisingekuja kukuona ina maana kwamba usingeacha kuendelea kuniletea mizigo, si ndio? Unapenda kinywaji? Siwezi kukunywa kinywaji nikiwa kwenye kazi. Huu ni usiku. Yaani bado unafanya kazi? Kazi ya polisi ni kwa masaa 24 kwa siku. Kila mmoja anasema kwamba wewe kwenye ile eneo ni mgumu zaidi. Ila kama mimi nahitaji kuweza control ile eneo, basi ni lazima niweze kuona wewe. Hebu nenda kwenye pointi. Unataka nini? Nipe. Hemu iko pembeni. Yak iko pembeni pale. Akatoa kibunda. Hiyo ni zawadi tu kwa sisi mara ya kwanza kuweza kukutana. Na utapata nyingi zaidi kama tutaendelea kuweza kufanya kazi pamoja. Kamwangalia. Inaonekana na pesa nyingi ya kununua watu wengi pia akamtupia. Tafadhali chukua. Lima ngumi. Hey, mko salama? Yaka nataka kuingilia. Wewe tulia. Kausha hivyo hivyo. Hiyo ni heshima nileweza kukupatia. Kama unahitaji kwenda jela, usije ukaweza kufanya jambo lote la kishenzi kwenye eneo langu. Tafadhali subiri. Kwanza nikupongeze. Binti yako najua amepata nafasi ya kwenda kusoma nchi za nje. Anahitaji pesa nyingi sana kusoma nje. Lakini kwa mshahara wa ofisa wa polisi sidhani kama utatosha kumsomesha binti yako. Haiwezekani. Kwa nini usinipe nafasi mimi nikaweza kusaidia wewe? Bwana Pitaka akaongea chote, lakini ilikuwa ni ukweli. Akaamua kusepa na ile pesa kuchukua, wala kutaka support yote kwa Hem kwa muda ule. Alice anapewa disi. Nilikuwa natumia kiburi changu niweze kuwa askari polisi bora. Hata kama ningekuwa kwenye uniform ya polisi au undercover. Sikujali kwa migogoro yoyote ambayo nakutana nayo. Lakini kwa nini? Kwa nini najisi mimi sio baba mzuri? Ni jambo la heri kwa sababu kuweza kuipokea hiyo pesa. Kama mimi ningelikopo ni binti yako, ningejisifu kuweza kuwa na baba bora kama wewe. Ndivyo unavyoweza kufikiri? Kwangu haikuwa rahisi. Inspector Pitaki siku ile alipigiwa simu, Lieutenant Kamoli hapa, alimpa habari. Aende hospitali. Taarifa ikopo nzito ni kuhusiana na binti yake. Hajulikani janga gani liweza kumkuta. Ndio maana Pitaki anasema kwake haikuwa rahisi. Kivipi? Anafika hospitali anamkuta binti yake anangeu. Kajilaza pale. Yale mkuta tofahamu. Ni nyuma ya pazia. Hii ni 35. Ninki ni huku. Alikuwa na rafiki yake mmoja. Sikio Ninki alichukuliwa.
Hey, hili eneo gani bwana? Mimi siwezi kuja kufanya kazi hapa. Kwa hiyo binti alikuwa anafanya kazi kisirisiri atengeneze pesa itakamsaidia kwenye mambo yake pasipo babake kuumia zaidi. Anaambia sikiliza, tushaingia makubaliano na bosi wangu. Usitaki kunizalisha. Twende. Hapa kazi ni nzuri. Siwezi kufanya kazi hapa. Alimwambia utafanya kazi siku moja, ukimaliza utaondoka. Oya, vipi? Binti mwenyewe ndio huyo hapo. Ananiambia ndio nimekuja naye. Ni mdogo lakini inaonekana yuko bomba. Ilikuwepo ni kwenye kasino. Mpeleke binti akabadilisha mavazi kule na aendelee kuhudumia wateja. Kwa akaletwa hapa kuweza kufanya kazi kwenye ile kasino. Na masuala ya bar tena si unayojua. Makasino si unayojua. Binti mwenyewe ni mdogo sana. Lakini kwa sababu anahitaji pesa pasipo kumwambia baba yake, akakubaliana na ule ushauri wa rafiki yake kwa sababu alimwambia utafanya kazi siku moja hatimaye utaondoka. Hizi tabia za kiuniuni ubinti hana kabisa kwa sababu hajalelewa kwenye hayo mazingira. Kaja hapa kaleta huduma, lakini mtu aliweza kumpatia kile kitabu cha menu, anasema kwamba hahitaji chakula isipokuwa na kutaka wewe. Binti akamwambia hapana. Sijakusikia. Njoo kae na mimi. Anaambia hapana, siwezi kukaa na wewe. Sijakusikia. Ongea kwa sauti. Siwezi. Siwezi kukaa na wewe. Ni kukaa tu, njoo hapa. Niache. Wacha kwa msumbufu, njoo hapa. Njoo niamini. Siwezi kukaa. Oya, bosi, kuna tatizo. Nahitaji binti aweze kukaa na mimi hapa. Ile swala niachie mimi. Mama akamwambia, "Nenki. Hapo umekuja kuweza kufanya kazi. Nenda kakae na mteja. Ni kukaa tu, hakuna kingine. Wewe kaa naye. Utakaa kwa muda mrefu, kaa tu hapo." Je, nikuletee chochote? Haya. Binti akambali. Maana sio tabia yake hii. Sasa kwa nini unakaa mbali namna hiyo? Sogea huko. Kwa mbali sana. Sogea huko basi. Nitakutumikia vizuri, ule usiogope. Sogea. Binti anaogopa, kamshika paji. Kapigwa kibao. Wewe mwanamke unanipiga mimi kibao, unanijua nani? Alipigwa sana. Unajua mimi nani? Hii ndio sababu binti yuko hospitali sasa hivi. Hebu tafadhali kwa mpole. Una nani? Anajua mimi nani? Kwa mzee akapata taarifa. Sababu ya binti yake kuweza kumkuta yote nini? Binti kwa macho. Anajua kweli mtupu babake atakuwa na ufahamu. Kile mzee anampenda binti yake vipi kwa salama, kipenzi? Sidhani kama ile eneo ni sahihi kwako. Unajua nini? Ni hatari sana dia. Unajua nimefanya kosa baba. Kwa nini unigombezi? Nisamehe kipenzi. Kwa nini unaniomba msamaha? Hujafanya kosa lolote. Mimi ndo mkosaji. Kwa nini unigombezi? Kwa nini unilaumu? Kwa nini unipigi? Nink, najua. Najua ni kwa nini umefanya hayo. Kwa nini niweze kuwa na hasira na wewe? Najua nimeshindwa kuweza kusupport wewe. Ni makosa yangu. Ila nitatafuta pesa kwa ajili yako. Sihitaji kusoma tena baba. Nenki, nitatafuta pesa nimekwambia. Niamini. Anaambia hapana, sihitaji kusoma tena. Najua eneo langu kwa sasa. Sihitaji kuweza kufanya chochote. Pili ninapoendelea kuweza kuweka matumaini na kuwa ni kama mzigo tu. Sihitaji masuala ya pianisti. Sihitaji kuwa mpiga piano tena. Basi, kwa mpole. Nimekuambia nitakutafutia pesa na ndoto zako zote zitaweza kutimia. Sihitaji chochote. Basi pole. Ipo sababu nzito hapa. Na hii ni 35. Nikwambia sina la ziada, tukutane katika sehemu ya 36. Bad Guys Nightmare. Shida ama jinamizi. Nini hasa kinafuata katika sehemu ya 36? Twende sambamba.